Siku ya leo unatupata tu moja kwa moja nikiwa katika kaunti ya Kakamega, eneo bunge la Malava. Na nimesa kufika katika kanisa hili, kanisa nzuri ambapo tuko na wachungaji, nimesa kuchumika, tuna wachungaji hapa. Na itakuwa ni vizuri tu tukianza kwanza na majina yao na wakaweza kutueleza kwa rifu hakika ni nini kinaendelea siku ya leo mahala hapa. Jina langu linaitwa Pastor John Shitanda, nimetoka katika eneo hili la Malava lakini kata ndogo ambayo inaitwa Potali. Okay, mkutano umeanza kuandaa ni kwa ajili ya wachungaji tu ama wanaohudhuria ni wachungaji peke yake ama pia waumini ama watu tu wa kawaida wameanza kufika? Mkutano huu kwa lengo letu ilikuwa ni kwa ajili ya wachungaji na viongozi. Lakini jinsi vile mkutano ambao unavyoendelea imebidi tukapata kualika hata na washirika tu. Aha. Kwa hiyo mkutano ni mzuri sana kwa watu wote, sio kwa wachungaji peke yao. Ni kwa watu wote. Watu wote. Ndiyo. Labda ikafikia wapi paka mkaona ya kwamba adapta ambao watakuwa na upiri wanatoka nje sio nje ya Kenya? Okay, kulingana na vile tulifika kwa kiwango cha kusema ya kwamba nahitaji wa huduma watoe katika nje, kuna vile masoea ambayo tumekuwa naye kama eneo la Malava, yani kusoeana kama wachungaji. Kwa hivyo mmesoeana ni kama unataka kusema ni kama mchungaji ambapo mnasoeana na mwenzako, uwezi muhutumia mwenzako? Kuna ile spirit ambayo huwa inasumbua wachungaji ama kwa viongozi pamoja na kwa washirika. Yeah. Kuna ile masoea unapata kwamba tunapowanenea kitu hawatakiamini sana. Wanataka mtu wa nje ili akuje akapata kukifunua zaidi ili wakapate. Hiyo ni swala mzuri sana. Ni nini kama mchungaji unaweza fanya bila kutumia watumishi kutoka nje? Ni nini unaweza fanya ndipo kama waumini wako waweze kuamini, wakati unawanenea waweze kuamini hakika mchungaji wetu akisema linafanyika linatendeka? Nini unaweza fanya bila kutumia usaidizi kutoka nje? So chenye naweza fanya ambacho kinaweza nisaidia kwa ajili ya washirika wakuja waniamini ni kwa ajili ya kufanya mikutano kama na hii mikutano ambayo iko kwa upamoja, yani sema ya kwamba mikutano ya kufuatana, kwa sababu unapata ya kwamba wakati tunapatiana muda mrefu siku ya Jumapili mpaka Jumapili, yeye ndio unapata ya kwamba inakuwa ngumu kwa shirika wako kwa ajili ya kukuamini. Waumini wako watakuwa wanakutazama, unaeleza nini? Waumini wangu ambao wananitazama, nataka kuambia ya kwamba muache mchungaji kama mimi au mchungaji mwingine anapokuambia kitu, anapokuhubiria ama kufundisha, uanje ukapata kumwamini kwa mafundisho ambayo anakupatia. Aha, vizuri sana. Labda kwa wasimamizi wa kuandaa mkutano, kama unaweza eleza nini? Kwa wasimamizi ambao wanatusaidia kwa mkutano, unaweza ni nataka kuwashukuru sana, niwaambia kwamba Mungu ambaye amewezesha umbali huu waje akaendelee kuwatendea mema. Okay, asante sana. Asante sana. Pia pamoja nasi tunaye mchungaji pia. Majina yangu ni Reverend Pamela Ngaira wa kanisa la African Israel Nineve. Hii kanisa inapatikana wapi? Iko hapa Malava, lakini tukuota iko Kamboki. Reverend ni kama pastor ama ni tofauti? Tofauti kama gani kwako kwa kuelewa? Reverend yako juu ya pastor ama? Reverend yako juu ya pastor. Sasa wewe uko juu ya pastor? Niko juu ya pastor. Ah, vizuri sana. Amen. Kazi gani Reverend anafanya ambayo imepita ya pastor? Reverend kwa kanisa letu anangoja sub-county. Sub-county? Yeah. Sasa niko kwa sub-county ya Ikolomani. Hii inasimamia kama waumini ngapi ama madhehebu ngapi? Ni sub-county yote. Sub-county yote? Yes. Yote yako chini ya neno lako? Yeah. Ukisema wanafata? Wanafata. Yeah. Labda changamoto kuongoza watu kama hawa tukizingatia pia wewe ni mama? Kuna changamoto kidogo, lakini kiongozi wetu wa kanisa ametuelemisha, ametufundisha, na sasa saa hii tukienda kwa watu wanajua kwamba kweli Reverend ameingia, na most of the time tunatumia neno la Mwenyezi Mungu ili watu wajue kwamba kweli hii maneno inatoka kwa Mungu. Yes. Reverend ameingia. Wakati wanaona watu wamekaa wamekungoja tu unawasili, wewe unajisi namna gani? Watu wanasema ndio huyo Reverend tulikuwa tunamsubiri amewasili. Wewe unajisi aje ndani ya moyo wako? Ninajisi ule utukufu wa Mungu ukiwa ndani mwangu, na mimi nikinyenyekea kwa mamlaka ya Mungu, maana kwa neema yake ndiposa mimi naongoza hiyo kanisa. Labda kama Reverend unakuta unahubiria wachungaji, huo unajiweka namna gani ndipo wakati unaenda kutana na wachungaji ukuweza kuwahubiri? Huo unajiweka namna gani? Kujiweka kiimani, kujiweka wakati unakutana nao, unajiweka namna gani?
wakati ninajipanga kwenda kukutana na wachungaji ninakaa kwa maombi kila wakati ili nikienda pale utukufu wa Mungu uonekane, sio kwamba mimi ninaonekana. Kukaa kwa maombi unamaanisha unafunga ama unafanya nini? Naweza kufunga nikiomba kwa Mungu kwa ajili ya neno ambalo ninaenda kutoa mbele ya wachungaji na mbele ya washiriki. Kuna madhehebu ambayo yanasema uongozi kwa mama hapana, hapo mbele ya mama sikanyake. Unaweza wasungumzia namna gani? Ningewasii niwaambie ya kwamba neema ya Bwana inatosha, na kasi zote wacha tusaidiane wa mama na wazee, maana neema ya mama sio neema ya mzee, kila mtu ako na neema yake. Na tukitumia wa mama pia kanisa litainuliwa. Reverend, kama mama anaruhusiwa kama kuunganisha ndoa, kuzika mtu? Kanisa letu tunazika, tuna kuunganisha ndio atuunganishi. Tunapelekea headquarter ndio inaunganisha. Lakini kuzika tunazika, kupatiza tunapatiza. Labda ukitumia fursa hii kama kuongea na viongozi wako, ni nini wanaweza rekebisha kwa upande huo? Pia ungependa kufurahia siku moja ukiunganisha ndoa ama ungependa tu uwe tu pale pale? Hapana, tungesii wakubwa wetu. Neema ya Bwana iwatoshe ili hata sisi nasi siku moja watuinue ili tunaweza hata kufunganisha ndoa. Maana sisi ni watumishi wa Mungu. Kwa vile ikifika mahali pa kuunganisha ndoa unaona kidogo wanaweka kando. Wanaweka kando wenyewe wanaunganisha. Wako unaona si vizuri? Ni vizuri lakini kuna muda. Najua kwamba Mungu naye atatenda. Alafu hiyo muda itafika. Umeweza kufika kwa mkutano huu. Wewe binafsi unafaidika namna gani? Hii mkutano imenifaidi sana. Tumepata wahuduma kutoka nje. Mungu amewaneemesha, amewaleta mahali hapa. Tunafunzwa neno la Mwenyezi Mungu. Tumefurahia sana maana wanatukuza. Wametuambia hata mambo ya kuhusu pesa kanisani ambaye ni changamoto sana kwa makanisa mengi. Changamoto sana. Pesa, wachungaji pesa. Lakini kwako ni changamoto ama? Ni changamoto sana. Wewe pia unapatana na hiyo tatizo? Napatana na hiyo tatizo. Maana ukiambia watu mambo ya waumini msipotoa hakuna. Hata msikuje. Msikuje, sasa unapata ni shida. Lakini wametufundisha. Wametuambia tuhubirie watu. Watu waombe. Tutake vitu vya mbinguni kwanza ndiposa tupate vitu vya duniani. Kwa hivyo tukiomba kwanza, tukitaka vitu vya mbinguni, hivi vitu vingine vitakuja automatic. Watumishi wa Mungu wengine wanasema labda tumekuwa na ile masoeana, waumini ambao watu mnaotumia mnasoeana paka inakuwa ukimwelezea kitu ni kama hata kichukulia na usito fulani paka inawapiti. Muite watumishi wa Mungu kutoka nchi za nje. Jambo kama ile kwako unaweza lisumuzia namna gani? Ile masoeana na watu waumini wako paka ukiwanenea pia hawachukulii na nguvu. Unaweza sungumzia nini? Hili ninaona tena ni changamoto. Maana mazoea nayo ambaye si mazoea ya kukaa katika neno inaharibu kitu. Inaharibu. Lakini mkizoeana na mmekaa katika neno naona ya kwamba haitakuwa mazoea mabaya. Watumishi wafanye nini? Unajua saa nyingine watumishi wakichitenga kidogo ukisema hauunganiki na watu tena wanasema unaona mchungaji wetu anaringa, hataki kuja tuongee na yeye, hataki kuja kwa ground apate shida zetu. Ukitembelea waumini wanasema labda anakuja kuchunguza maisha. Ukifanya ukinyenyekea tena inakuwa maneno mengine. Mnaweza fanya nini? Lazima tukubaliane kila mtu anyenyekee. Ukiwa mkuu, ukiwa mtoko, tunyenyekee na tunyenyekee kwa mamlaka ya Mungu ili tusaidiane, maana Biblia inatuambia kwamba tulikuja tupepeane mizigo. Mshiriki abebe mzigo wangu na mimi kiongozi nibebe mzigo wake. Kwa hivyo tukibebeana hii mizigo, neno la Mwenyezi Mungu litakuwa sawa. Neno ambalo watumishi kama hao wanaweza kulipeana, mnalichukulia aje? Ni neno kama lenye nyinyi mnapeana ama kukawa kama wewe pia ukasimama ukatoa ujumbe kama huo huo ambao huyu mtumishi ametoka nje akatoa? Watu wanaweza chukulia namna gani? Nafikiri hiyo daye inafurahisha sana, maana ukali wa mgeni nao unakuanga damu sana kuliko Tukielekea kumaliza, labda unaweza peana aje ushauri tu kwa waandalizi wa mkutano kama huu? Ninawashukuru sana, wametutengenezea conference mzuri. Tumepata neno la Mwenyezi Mungu limetusaidia, na tutarudi nyumbani ili tuelemishe mkutano kwa jumla. Waumini wa kanisa lako kwa ujumla, ninawaambia ya kwamba wakisikia masomo kama haya wakuje wahudhurie ili hata wenyewe wanakili
ndani yao wakati hao wageni wanatuhudumia mahali hapa. Okay, asante sana. Mimi nasema tu ni asante sana. Katika mkutano tutaendelea kuwasiliana tukaweza kuona mapenzi ya Mungu yanaendelea namna gani. Shukuru sana. Asante sana. Kumbuka mpenzi mtazamaji, imekuwa tu ni mahojiano ya moja kwa moja na watumishi wa Mungu ambao wameweza kufika maeneo haya katika kaunti hii, wameweza kueleza na mbinu ambazo wanatumia tu kuhakikisha ya kwamba neno la Mungu linasonga mbele. Unasikia ya kwamba katika ufufuo tu ama kuimarisha imani ya waumini na imani ya watu, mpaka wanatumia mbinu ambazo wanaita watumishi wa Mungu pia kutoka nchi za mbali wanakuja wanatilia mkazo, si ati wameshinda kazi ya Mungu, lakini ni kutulia tu mkazo wanaweza kufika. Na tunasema tu yote na kwa kazi ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Nasema tu ni asante sana, endelea kutufuatilia tu na utakuwa unaendelea kupata mengi mengi zaidi. Kumbuka tu mimi mwenyewe wakati unaniita tu o mwana wa Enoch, utakuwa unaparikiwa na Mungu akubariki.